pia na wana invest pesa hivyo pata kufahamu utengenezaji wa filamu hii hapa. Filamu ya bodaboda inazungumzia adhma, wanaita dhahama, swala dhahama ambao wanapata kwa bodaboda. Watu wa bodaboda wamekuwa wakifanywa unyama na mara nyingi sana imekuwa kitangazo na ikisikika, lakini hakuna njia sahihi ambayo imewahi kuchukuliwa kuonyesha watu wanaweza kusaidiwa. Hivyo watu wakaamua kutengeneza filamu inayohusu bodaboda killers, kwa maana ya kwamba jinsi watu wa bodaboda vijana wanaohangaika kujitafutia riziki wanavyoweza kuuawa. Na hii filamu pia inaelekeza namna kujihami unapokuwa unafanya shughuli za bodaboda. Mimi nasema acha nimshukuru sana Papa Beka, kwa sababu kwanza nilikuwa nawasiliana naye akiwa haipo Tanzania. Tulikutana tu nikamshauri kwamba bwana nina wazo hivi, akanambia nina safari, lakini msijali, nikirudi nitakuja kufanya mambo. Na kweli nikampigia simu akiwa yuko nje ya nchi, bwana wazo liko hivi, akanambia basi nitumie idea yako, nikakutumia, akanambia mimi narudi. Rudi Tanzania tutafanya hiyo kazi. Kweli alivyorudi akanitafuta from nowhere tu, simu inaita, mimi Papa Beka ndio tuonane. Mimi nikampa wazo, nikampa bajeti, tayari ni mtu ambaye namshukuru sana kwa asilimia 100. Katika filamu ya bodaboda kama producer nimesimama, lakini pia vile vile nimecheza ndani ya filamu hiyo. Nimecheza kama jambazi, kama muuaji na kodi pikipiki, tunakamata watu, tunaenda polini, tunanyonga kitu kama hiyo. Kwa sababu niliona nimepata nafasi nzuri ya kuonyesha kipaji changu, kwa sababu sana mimi naipenda. Ni uigizaji naipenda sana. Napenda hata na mimi siku moja nije kuwa msanii mkubwa. Mimi mara kwanza wali alionifuata, kwanza nilipenda idea. Tumekuwa tunatengeneza story ambazo hazina mafundisho au tunatengeneza story mradi story tu inakuwa haileti maana sana, inakuwa ni story kwa sababu watu watakuwa wamecheza basi. Lakini nilipenda idea ya story kwamba alijaribu kuwazungumzia bodaboda kila. Pamoja na kwamba yeye pia alikuwa akifanya biashara hii ya bodaboda, kwamba alikuwa na anazo bodaboda zake, lakini akaona bora atengeneze hii idea kwa maana kuelimisha watu zaidi. Sababu watu wanasikia tu watu wa bodaboda wanauawa, lakini watu wanajiuliza wanauawaje, kwa nini na kuaje. Na watu wengine wanadhani labda watu wa bodaboda tu ndio wakorofi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo aliponihadithia story nilipenda sana, nikasema niko tayari kushiriki hii story. Na ndani ya story mimi nilicheza kama polisi. Kwanza kabisa yule namfahamu kitambo. Ni director mkubwa. Pia ni msanii mkubwa sana ambaye anakubalika na ni msanii ambaye ana uelewa mkubwa sana. Mimi yule simfananishi na msanii yoyote, ni kweli. Hapa Tanzania. Kwa hiyo ilinilazimu nimkasti yeye. Na Chuchu pia nilimuona kwenye kazi nyingi namna anavyocheza. Ana usiriasi mkubwa sana kwenye kucheza. Kwa hiyo ikanilazimu nimtafute yeye. Kwa hiyo sababu hasa ni namna Dube anavyoweza kuperform. Na Chuchu pia uwezo wake wa kuperform. Hicho ndio sababu hasa ya kuwatafuta hao. Ni kweli kwamba nimekumbana na changamoto nyingi sana, kwa sababu kwanza nilikuwa mgeni katika uendeshaji wa filamu nzima au uendeshaji wa zoezi nzima, kwa sababu nilikuwa sio uzoefu nao. Kwa hiyo nimepata changamoto nyingi sana katika kukabiliana na hali halisi ya utendaji wa kazi hiyo. Lakini vile vile nimejifunza mengi pia kupitia utengenezaji wa hiyo kazi. Ilikuwa ni changamoto, lakini nilifurahi sana, sababu sana Dude na Chuchu ni wasanii wakubwa, mastaa wakubwa. Kwa hiyo ni vizuri kusikia kwanza furaha, lakini kwa sababu ilikuwa ni kazi ya kwanza, ilikuwa ni changamoto, kwa sababu nilikuwa bado mgeni, sijui hapa nifanye nini hivi. Naona lakini Kaa tumefanya pa Dar es Salaam na kidogo nje ya mji, karibu na Kisarawe kule, ambapo ndo mara nyingi nje ya mji, kwa maana kwamba kwa bodaboda mara nyingi wanapouawa huwa wanapata trip ya kwenda nje ya mji. Kwa maana mtu anaweza kaambia bwana nipeleke Chanika au nipeleke Mwembe Pande au nipeleke sijui Mbezi gani, unanielewa? Yaani nje ya mji pale ndo wanapata fursa hao watu wabaya, namna ya kuwanyang'anya pikipiki na kuwadhuru au kuwaua kabisa. Hakuna kitu ambacho kiko straight akina matatizo. Lakini matatizo ya filamu yalikuwa yananifanya niwe ni sawa na mti ambao uko jangwani, unakuwa na mizizi mirefu sana. Matatizo madogo madogo leo yalikuwa yananikuta wakati naanza kazi, yamenifanya nimekuwa strong kweli. Si ya kutisha sana, lakini matatizo yapo. Siwezi kuyazungumzia moja baada ya nyingine kwa sababu yanaweza kuwa mengi. Mingine nikawa nasahau kukwambia, lakini kama Mtanzania najua kwamba matatizo yapo. Kweli kwamba nilipata furaha sana kuja kukutana na mastaa kama hao kama Dude, yani kule wakikumba Dude na Chuchu Hans, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii wakubwa hapa Tanzania. Lakini pia vile vile na mimi nilijiweka katika changamoto ya kuongeza juhudi ili niweze kwenda nao sambamba, kwa sababu ni watu ambao wana uzoefu katika hiyo kazi. Sasa na mimi kama ndio nilikuwa naingia katika game, kiukweli ilinibidi nikaze kiasi fulani, ila nimepata changamoto nzuri sana na imenipa
appetite nzuri ya kuweza kufanya vitu vingine vizuri zaidi ya hichi ambacho. Hii ni filamu nzuri sana. Kwa wataka ununue ni moja ya filamu nzuri sana kwa maana kwamba ina ugumu wake. Na tumegundua hata polisi wanahangaika sana katika swala la kukamata watu wanaohusika na mauaji ya watu wa bodaboda. Imekuwa wakigundulika tu watu wameuawa asubuhi lakini alomua juu inasemekana tu alikuja akakodiwa na watu wawili sio alimwambia anaenda wapi. Aidha utaue na mtu ambaye anaweza akakusindikiza kama ni trip ya mbali. Nenda wili moja na kwa nyuma mbele moja anaweza katoa hata taarifa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumejaribu kutengeneza namna ya kujihami hasa kwa watu wa bodaboda. Ambazo nimezipenda zile scene ambazo nimecheza na mastaa. Mbele na chini. Scene ya kwanza ambayo nilipenda ni pale ambapo yule alikuwa kumshawishi kuwa na mahusiano naye wakati yeye ni polisi. Nilipenda. Na scene nyingine ni ambayo nilipenda ambayo nilipenda ni ambayo scene nilikuwa na chini. Lakini nina kila sababu ya kuwashukuru bodi ya filamu. Bodi ya filamu wanachofanya sio kibaya, ni kizuri na bila kusimamiwa huwezi kwenda vizuri. Kwa hiyo nawashukuru sana bodi ya filamu, kwanza wamenipa kibali. Sasa maswahibu ya bodaboda killers, maswahibu ya bodaboda. Nilishazoea bodaboda killers, maswahibu ya bodaboda kwenye bracket bodaboda killers. Kwa hiyo inaingia sokoni. Tarehe 16 movie itaanza kusambazwa mikoani. Na watu wataipokea na waomba wa Tanzania waone nini kilikuwa kinasababisha bodi ya filamu wanaisumbua bodaboda kila ndani ya ile movie. Kuna vitu vingi vya kihalisia, Dude amecheza tofauti sana huko ndani. Chuchu Hans, ulikuwa hujawahi kumuona Chuchu Hans akiendesha pikipiki, utamuona huko ndani. Resh Kimosa na wengine wengi sana. Kama kawaida ya Action and Cut, siku zote huwa ni kukuburudisha, kukufahamisha na kukujuza yale yote yanayotokea katika tasnia ya filamu hapa Tanzania. Na imani na siku ya leo pia umeenjoy na umeburudika na umefahamu vingi ambavyo vimetokea takriban wiki nzima hii. Kama kawaida au kama tulivyoona hapo awali ni kwamba tumeweza kuona Timamu Casting Agency wameweza kufanya